Mtazamaji, kaunti ya Makueni kwa sasa inazindua rasmi chuo cha kiufundi cha ukulima almaarufu TVET katika eneo la kwa Kathoka ETC ambacho kinatarajiwa kutoa mafunzo ya ukulima kwa wakazi wa Makueni. Mwanahabari wetu Kelvin Silu yuko katika hafla hiyo na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Na Kelvin Silu, tueleze yanayoendelea. Na asante sana Nuru, kama vile umesema, kwa kweli sasa tuko katika eneo la kwa Kathoka. Hii ni katika kaunti ya Makueni na ambapo tuko hapa kuweza kushuhudia usinduzi rasmi wa zoezi hili, na ambapo ni shule ya kiufundi ya ukulima ambao inazinduliwa hii leo na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior pamoja na washikadau wengine tofauti, huku shule hii ikinuia kuweza kufanya mafunzo kwa wanafunzi wa 60. Na hivyo basi moja kwa moja gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior yuko hapa nasi na tutaungana naye moja kwa moja, tueleze labda manufaa ya shule hii ambayo ni mara ya kwanza ama ni ya kwanza kuzinduliwa katika kaunti ya Makueni, labda ni yepi. Karibu sana gavana. Labda manufaa ya shule hii ambayo unazindua hii leo ni kama yepi kwa wakazi wa Makueni? Jambo la kwanza ni kusema kwamba 78% wakulima wa wakaaji wa Makueni wanafanya ukulima. Na katika uchunguzi wetu wa kina tumepata kwamba mafunzo ya kisasa hayapo. Wale ambao walikuwa wanafanya kile tunakita na kimombo extension officers ni wale ambao walifunzwa mafunzo kitambo, na tukaona ni jambo mwafaka tuhakikishe kwamba tunaanza kufanya training ya hawa vijana. Ndio kwa sababu tuko na vikundi na tuko na vijana. Kwa sababu kitu ambacho, kwa sababu 78% ya watu wa Makueni wanafanya kilimo, inatuonyesha kwamba hawa wakulima wakipata ajira wataweza kutafuta riziki yao bila kusumbuana na watu wengi. Jambo lile lingine ni soko. Wakati tulikuwa nafanya campaign, wakulima wengi walisema wako tayari kurudi katika mashamba yao, lakini tuwatafutie soko. Hii ni njia ya kuweza kuwafunza hawa vijana njia ya kufanya upanzi wa mimea au kukuza mimea na kuweza kulisha ng'ombe wale wanataka kufanya maziwa, alafu watumie mitandao ya kisasa kuweza kufanya marketing yao wenyewe kutumia mitandao ya kisasa. Na tuko na examples hapa, mfano ya wakulima ambao ni vijana ambao wako hapa hata wakati huu ambao wanafanya soko zao katika mitandao. Mmoja yuko hapa ambaye anauza karibu takriban tani 5 za machungwa akitumia mitandao. La mwisho ni kutafuta kitu kinaitwa phytosanitary. Vyakula vingi ambavyo tunavitumia sasa haziwezi kupita katika zile standards ambazo ni za kimataifa. Kwa hivyo tunaharibu soko ya kimataifa na soko ya jumla kwa sababu hakuna standards ambazo zinafuatiliwa. Kwa hivyo mafunzo ambayo tunataka kuweka hapo ni jue ni dawa gani mtatumia mkimaliza, ili waweze kuwa na mafunzo ya standards, kwa sababu bila standards hatutaweza kuweza kupata soko ambayo sisi tunatafuta. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunataka katika siku za usoni iwe ni mafunzo makubwa, na tutengeze kila sekta kuwe kuna mahali kuna mafunzo. Kama ni dairy kuwe kuna mahali kuna model farm hapa, kwa sababu shamba hili ni kubwa. Kama ni machungwa watu waweze kuja kujifunza hapa. Tunatuma hivi karibuni wapanzi ama wakulima wa kahawa. Tunatuma Meru wana wakakutana na mkulima anaitwa Charles Mkwiri ambaye alikuja huko. Mwishowe tutatengeneza model farm hapa ili waweze kukuza seedling zao hapa. Watu wakuje kununua hapa na wale wanataka kujifunza pia wakuje kujifunza hapa. Hilo ndio jambo ambalo ndio kitu ambacho tunataka kufanya na ATC. Asante. Labda ni mafunzo ya kudumu ama ni mafunzo ya miezi 3 alafu yakamilike? Ni ya kudumu, kwa sababu tukianza miezi 3 watu wakijifunza watakuwa na nafasi waweze hata wanaweza kurudi. Miezi 3 ni ya kuhakikisha kwamba watu wamepata mafunzo kitu tunaita basic education, ili waweze kujua na ukiangalia mifano ya wale ambao wamejisajili katika mafunzo mbalimbali inakuelezea ni kwa nini watu wengi wanategemea ukulima huo.
Kwa hivyo ni mafunzo ya miezi mitatu, lakini mwishowe tutaanza kufanya mafunzo ya tunachukua value chain moja, wanakaa hapo wanajifunza, tunachukua value chain nyingine, tunaifunza, wanaenda, tunachukua wengine. Mwishowe tunataka tuwe tuna watu ambao ni wale tunaita na kimombo TOTs, trainers of trainers, ambao wanaweza kuwafunza wakulima kule katika vijiji. Vile wanaweza, ni watu pia tunaweza kuwatuma waweze kutuangalilia na kutuambia na kufunza wanafunzi na pia kutupatia ripoti ya nini kinaendelea katika eneo tofauti za Makueni. Asante. Naam, asante sana Nuru. Huyu amekuwa ni gavana wa Makueni Mtula Kilonzo Junior akieleza jinsi chuo hiki kitakuwa kinafanya kazi kuanzia leo. Na kuna nimekueleza kwamba wanafunzi 60 kufikia sasa wameweza kujiunga na chuo hiki. Kutoka hapa katika kaunti ya Makueni, sina la ziada ila kurudisha usukani kwako Nuru.